Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'd. Ni mazoea katika siasa za Kenya kuchukua mkondo wa kikabila. Ni jambo ambalo lina historia ndefu sana, na mara nyingi ukweli wa haya ni pale tunapokurubia katika uchaguzi kama huu wa 2027 kuona sauti za watu katika jamii mbalimbali zikija pamoja kwa kupaza sauti zao kuhusiana na masuala ya haki mbalimbali. Kwa mfano, kwa hapa Pwani tunaona sauti zikisikika na miungano ikiundwa. Kwa mfano, hivi karibuni tukaona mkutano wa Mijikenda ambao pia ulishirikisha baadhi ya viongozi wa kidini uliofanyika Kwale, na yakazungumzwa kwamba yoyote anayetaka maslahi ya Mijikenda lazima apitie channel ya mtu mmoja mbili. Kwa hivyo kila jamii ikawa inakuja kwa sura kwamba ina mzungumzaji wake. Kuna Bajuni community, kuna Wagiriama wa Pwani kwa ujumla. Alimradi ni kwamba kuna hisia za kikabila huweza kuzushwa kwa hoja ya kwamba kuna mahitaji tunayohitaji, lazima tuungane kama kabila fulani. Ni muhimu kuelewa kwamba suala hili ni suala la kisiasa, yani hata tamko la tribe it's a political statement ambayo wanasiasa hulitumia katika kukidhi mahitaji yao ya kisiasa. Lakini kabla hatujalijadili hili swala, ni muhimu tutoe haki hapa ya mazungumzo. Wanasema bikuli insafin, kwamba ukiona jamii inapaza sauti juu ya matakwa yake, ina maana ile jamii kihakika imetwezwa na imepuzwa. Kwa hivyo hivi vilio vya Wabajuni, wa Mijikenda, sijui Wajaluo, sijui nini, kila jamii ikija na the grievances, ina maana kwamba kuna hombwe, kuna vacuum. Hawa watu wanataka kuzibiwa ile vacuum, nayo ni kwamba wameona kwamba utawala ama siasa imewatweza siku nyingi. Na kama mfano mzuri ni katika maeneo ya Pwani, tumeona kwamba kila uchaguzi ukija, demand kubwa inayozungumzwa hapa, selling point katika siasa ni suala la ardhi. Tukitabua kwamba hapa kuna matatizo ya ardhi tofauti labda na maeneo ya Mlima Kenya na kwengineko katika baadhi ya nchi. Kwa hivyo ni kweli kwamba hichi kilio tunapokisikia kwa watu, kwa Mijikenda, kwa Wapwani kwa ujumla, au kwa Wabara na nini, haya ni mambo ambayo hakika yapo, lakini yanaonyesha wazi kufeli kwa kile tunachosema mfumo wa kibepari katika kushughulikia maslahi ya raia. Na mfumo huu una historia ya kugawanya watu, na hivi ndivyo mkoloni Mwingereza alipokuja Kenya aliset ukabila kama moja katika silaha ya kisiasa. Kuna kitu katika siasa kinaitwa primordialism, yani kuwatambulisha watu kwa misingi ya kikabila na kihisia, na kuwafanya kwamba kushikamana kwao kikabila ndiyo kutafikisha katika malengo yao ya kisiasa au mahitaji yao. Lakini si hili tu, kuna kitu kinaitwa instrumentalism vile vile, yani ukabila kama chombo cha kisiasa ambacho hutumika na wanasiasa kufikia katika madaraka yao. Kwa hivyo hii miungano yote inayokuja, miungano ya Mijikenda, wa Pwani, wa sijui nani, yote haya unaona kwamba ikirindimwa katika siasa ni kwamba ni chambo cha kisiasa. Na hapa ndipo kuna kuja suala la tatu ambalo linaitwa constructivism, yani kujenga ukabila kwa kusudi, na kujenga ukabila kuwa na taasisi sasa ya kuweza mwanasiasa kuchochea ukabila, kuonyesha kwamba jamani, jamaa zangu, tusiposhikana kabila letu basi litakuwa limetupwa katika siasa. Lakini weke bottom line hapa kwamba
sauti hizi ni dhihirisho, ni genuine, kwa sababu kama mfumo wenyewe umetoa taswira hii na imegawanya watu katika misingi ya kuwabagua katika zile rasilimali, kama tunavyoona katika masala ya ardhi wa pwani. 80% ya watu wa pwani, kiakenauni ukweli mchungu, 80% ya watu wa pwani hawana hati miliki za ardhi, bainama katika maeneo mengine, kwa mfano in this regard Central Kenya, kuna 80% ya wakazi wa Central Kenya wanamiliki hati miliki za ardhi. Na Mwingereza alifanya kusudi swala hili kuseti, kwa mfano katika wakazi wa pwani ambao wengi ni Waislamu, wakaambiwa ni watu ambao wanaishi pasi na ardhi, lakini maeneo ya Mlima Kenya na kwengineko yakapewa nafasi za kielimu, wakapewa nafasi za uwakilishi, na haya Mwingereza aliyafanya kupitia masala ya kunyanyua jamii fulani. Na jamii hizi nazo, kwa sababu ukichezea katika hisia za kabila, jamii nazo hukuza ile ukabila. Kwa mfano sasa kuna makabila Kenya yanaona kwamba wao ndio wanastahili kuongoza, wana ile kisiasa kusema libido dominandi, yani wana uchu ya utawala, na ima wawe katika utawala ama wasipokuwa katika utawala wanacheza dori ya resistance, kama tunavyoona Kenya inavyotokea. Kwa msingi huu utakuta swala la ukabila ni swala ambalo wa magharibi wanafaidika nalo sana, hasa katika kudhibiti siasa za nchi. Na si hapa tu katika eneo la Kenya au Afrika kwa ujumla, tumekuta pia katika ulimwengu wa Kiislamu karata hii ya ukabila, lakini kwa sura sasa ya uzalendo. Kwa mfano kuna siasa za kizalendo ambazo zinandirima leo ulimwenguni kwamba sisi ni Wasudani, kwa hivyo kadhia zetu tunazitatua kama Wasudani, yanayojiri Kenya hayatuhusu, sisi ni Watanzania, yanayojiri Burundi hayatuhusu. Na haya mambo katika ulimwengu wa Kiislamu ndio yakaleta maafa makubwa sana. Ulimwengu wa Kiislamu ulikuwa kabla ya kuvunjika kwa khilafa ya Uthmani, ulimwengu huu ulikuwa chini ya uongozi wa khilafa, na Mwingereza akachochea sifa za uzalendo na utaifa na kufanya kwamba watu wajenyekee mipaka na kanuni na katiba zilizoundwa, na watu wakaambiwa tuungane katika kuunga mkono hizi katiba na mengineyo na mipaka na mengineyo. Lakini wakati huo ikizungumzwa lugha ya muungano ya Waislamu, wanasema la, haiwezekani kuungana juu ya kutii mfumo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa moja katika sumu iliyopenyezwa katika ulimwengu wa Kiislamu ambao ndio inatafuna umma huu wa Kiislamu mpaka wa leo ni nationalism, kuwafunga watu katika mipaka, kuwafunga watu katika jamii fulani. Lakini magharibi hakutosheka na hapa, pia akacheza karata ya madhehebu, yani kwa maana kwamba madhehebu alijua kwamba yapo katika Uislamu, na Waislamu madhehebu kuweko si kikwazo cha umoja, kwa sababu madhhab ni masala ya mitazamo tofauti katika masala ya istimbatat, katika masala ya kuvua hukumu. Na hili jambo limekuwa likionyesha ule utajiri wa sheria ya Kiislamu, upeo wa akili katika kufahamu sheria za Kiislamu, na hili halijakatazwa katika sheria. Lakini wa magharibi wakachochea swala hili, wakaonyesha kwamba sasa madhehebu ni hostility. Leo tukachezewa karata ya baina ya Shia na Sunni, baina ya leo tunakuja hata katika angle hizi wa Sunni wenyewe, kuna Twarika, kuna Wahabi, yani imekuwa ndio mzunguko wetu huu, na kila mmoja akidai kwamba yuko katika sawa. Ndugu zangu, ni muhimu sana kuliangalia swala hili kwa mtazamo wa Uislamu. Uislamu unasema kwamba kadhia yoyote haitatuliwi kwa misingi ya kiubaguzi. Kwa hivyo utawala bora ni ule utawala ambao unachunga katika kusambaza mali yake, haibagui eneo moja hadi eneo jingine. Kwa hivyo katika Uislamu unakataza kitu, tunasema hawa ni muhammashuna, yani hawa ni marginalized community. Hakuna swala hili, kwa sababu zile rasilimali zinagawanywa kwa misingi ya sheria ya Kiislamu. Kwa maana kupatikane usawa wa gawaji wa rasilimali,
moja kwa moja tatizo la ubaguzi, tatizo la rangi, tatizo la ukabila litaondoka. Na haya yamerindima sana katika mfumo wa kibepari. Tumeona Afrika Kusini, nchi ambayo waanzilishi wake kama Nelson Mandela walisema kwamba ile nchi itakuwa ni rainbow country, kwa maana itawashirikisha Waafrika wote. Lakini kwa sasa hivi kuna matatizo ya xenophobia, watu kuwana, huyu ni Mzimbabwe, huyu ni Namibia, huyu ni Mtanzania, huyu ni Mkenya. Kuna mitihani kama hii. Hii ni kwa maana kwamba hakuna usambazwaji wa hizi rasilimali, na opportunities ziko kwa watu maalum, ajira ziko kwa watu maalum, wale wanaostahili kumiliki ardhi ni watu maalum. Uislamu ukatibu swala hili kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema kaila yakuna dulatan baina al-aghniyai minkum, kwamba kusiweko na kurundika na hizi mali kwa wote, kwa watu maalum, kwa pote maalum. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, huwezi katika sisi Waislamu huwezi kutatua matatizo yaliyoko, iba ni ya Mijikenda au ni ya Pwani, kwa misingi ile ile ya kikoloni. Yani huwezi ukasema kwamba kule kudhalilishwa kwako, kwa hivyo suluhisho lake ni kudandia ama ni kupata zile tunasema political representation. Lakini political representation tunazungumza hapa ni ule uraslimali. Tunajua wazi kwamba uraslimali from the word go hauna misuli ya kutatua matatizo ya watu, bali matatizo tu ya 1%. This is the system that works for the 1%, by the 1%, for the 1%. Ni system ambayo imekuwa designed kujali tabaka la watu wachache, na ndio maana utakuta mara nyingi hata hizo sauti za watu kuungana Kimijikenda au Kiwabajuni, Kipwani, Kibara na nini, hawa watu wenyewe pia hawana misimamo. Utakuta katika mfano eneo la Kwale kuna watu wako katika mrengo wa serikali na kuna watu wako kinyume na serikali, na watu hawa ni jamii moja. Vile vile Mombasa hapa kuna watu ambao wanaunga mkono serikali na wengine wako upinzani, na wote hawa ni jamii moja, tuseme ni jamii ya Kiislamu. Sasa hizi siasa ambazo tunasema zitatuunganisha ni siasa, kila tunapojiunganisha ndio tunajigonganisha zaidi. Fadlan kwamba Uislamu ukakataza kabisa watu kujiangalia kitabaka, watu kujiangalia kieneo, watu kujiangalia katika misingi ya kikabila. Ukabila, yani kabila ni utambulisho peke yake. Uislamu ukataja kwamba fadhila iliyoko baina ya wanadamu si kabila lako, fadhila iliyoko ni uchamungu wako, inna akramakum indallahi atqakum. Kwa maana haya Uislamu ukajenga identity ni uchamungu. Na ndio maana hata bond ya Uislamu katika kuunganisha watu si swala la kuangalia damu wala ukabila. Na hapa tuelewe kwamba Uislamu haujakataza kabila. Kabila ni kitambulisho cha mtu kujitambulisha, na hili halina tatizo. Lakini ukabila kwamba sasa unatumika kama karata ya kisiasa na kugawanya umma na kuingiza nchi katika fawdha, hili ndilo limekemewa katika Uislamu. Ndio maana Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akatuelezea sababu ya kabila kwamba litaarafu, ili mpate kujuana peke yake. Mtu kusema mimi ni kabila fulani, mimi ni Baluia, mimi ni Mjaluo, mimi ni Mkikuyu, hili halina tatizo. Lakini kusema kwamba mimi Mkikuyu nina haki ya kupata share kubwa, Mdigo hana nafasi hii, kadha, hii ndio ukabila ambao Uislamu umekemea. Uislamu vile vile ukatangaza vita vikali dhidi ya watu wanaolingania ukabila. Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam akasema, laisa minna man daa ila asabiyya, si katika sisi mwenye kulingania ukabila. Na Mtume alikuwa eloquent hapa, very eloquent, kwa sababu anajua kuna watu ni makabila na wanaokabila na wanaulingania ukabila, kama wanasiasa wa kidemokrasia wanavyolingania ukabila. Kwa hivyo Mtume anasema si katika sisi mwenye kulingania asabia. Lakini hapa neno asabia utakuta ni tofauti sana na nationalism. Asabia wakati wa jahiliya ilikuwa ni mtu kujifunga na kabila lake tu, yani hana structure, it was not structured, ina maana that kwamba labda kulikuwa kuna taasisi ikilingania ukabila na ikijenga mambo na ikigawanya watu katika misingi ya kikabila. Ilikuwa tu ni mtu kujifakhiri kutoka kabila lake. Lakini sasa leo kuna nationalism alwatania, ambayo hii ni structured, ambayo inafanya loyalty not to the divine law. Ile utiifu si wa sheria ya Mwenyezi Mungu, bali utiifu ni wa kanuni kama tulivyoeleza, na structure na taasisi. Kwa hivyo
ukabila ni mdogo zaidi katika athari yake kuliko utaifa ama uzalendo. Uzalendo ni aina ya ubaguzi mkubwa zaidi hata kuliko ukabila. Yote haya ni maradhi, lakini maradhi yanazidiana, kwa sababu ukabila kama nilivyoeleza, ujahilia ulikuwa ni kujitambulisha tu kabila fulani peke yake, halina masala ya structure, hakuna taasisi inayotukuza kanuni kadha. Lakini uzalendo hauishii tu kupenda ile nchi, inakwenda kwamba lazima usubmit katika mipaka yako, na lazima ujifunge na mipaka yako, bendera zako, na kuna ile nation state, kwa maana kwamba kadhia yako wewe kama Mkenya inakuhusu wewe kama Mkenya. Kwa maana haya Waislamu nao tukachanganyikiwa, tukaona kwamba sisi pale tulipo tunajiangalia kama tulipo, lakini mtazamo wa Uislamu ni tofauti, kwamba Waislamu wanapokuwa Garissa, wanapokuwa Kwale, wanapokuwa Lamu, wanapokuwa Mumias, wanapokuwa Nakuru, wanajiangalia kama sehemu ya Waislamu duniani, wala haifai kujiangalia kwamba sisi ni Waislamu wa Sudani, sisi ni Waislamu wa Kenya. Hili swala ndio limetupelekea kutotatua matatizo ya Palestine, kutotatua matatizo ya Kashmir, kutotatua matatizo ya Bangladesh na maeneo mengine, kwa sababu kwa msingi zile ni nchi zake, zina nidhamu zake. Na ndio maana utakuta leo katika nchi za Kiarabu wanashindwa kulitatua kadhia ya Palestine, licha kwamba wamebuniwa vyama, kuna OIC, kuna Arab League. Vyama vyote hivi vimebuniwa ili, si kwamba kuna umoja. Vyama hivi vilibuniwa ili kuzuia umoja halisi wa Kiislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaeleza, walaysa minna man qatala ala sabiyya, na si katika sisi mwenye kupigania ukabila. Hii ni makosa makubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwisho akasema, walaysa minna man mata ala asabia, na si katika sisi mwenye kufa katika ukabila. Wallahi, Uislamu kwa structure yake, kwa nidhamu yake, political framework yake, inadhamini umoja, na watu wote wanaoishi ndani ya mipaka ya Uislamu wanazingatiwa kwamba hawa ni Waislamu na ni raia ni raia katika daula Islamia, wana haki ambazo serikali haifai kuwabagua watu kama wale. Na ikitokea kiongozi anawabagua watu kwa misingi ya rangi, kwa misingi ya ukabila, kiongozi huyu lazima tumpige vita, kwa sababu Uislamu hautaki division, hautaki alkhilaf. Uislamu unataka alwahda, na ndio Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam akaueleza mfano mzuri wa umma wa Kiislamu, kwamba mathalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasadi idha ishtaka minhu udhun tadaa sa'irul jasadi bisahri wal humma. Mfano wa waumini wa kikweli katika kupendana kwao, kuoneana kwao huruma na kusikilizana kwao ni mfano wa kiwiliwili kimoja. Kinapohisi kiungo kimoja maumivu, basi yale maumivu ni umma mzima. Hivi ndivyo umoja wetu ulikuwa unataka kudhihirika kisiasa. Kadhia ya Falastini ni kadhia yetu, ilikuwa suluhisho letu ni moja. Kadhia ya Iran ni kadhia si ya Shia na Sunni, ile ni kadhia ya Kiislamu, itatuliwa Kiislamu. Na hivi ndivyo umoja ambao Uislamu umekuja kuzungumza, si katika swala la ukabila na uzalendo ambao huweka mazingira hatari na nchi zimeangamia. Na tuna mifano mingi sana kihistoria, nchi zilivyojiingiza na kujitumbukiza katika shimo la vita kwa sababu ya ukabila. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.